kuangazia utendakazi wa polisi ya IPOA imehimizwa kuchunguza kisa ambapo mwanamume mmoja anayedaiwa kuhudumu katika kikosi cha polisi kitengo cha GSU aliuawa mjini Bungoma baada ya kuhusishwa na visa vya ujambazi. Babake marehemu Felix Nanga anahoji kuwa mwanawe Victor Nganga hakuwa na hulka yoyote ambayo ni kinyume cha sheria, akisema polisi wangemtia nguvuni badala ya kumuua. I want to say this was a setup kwa sababu kijana yangu amekuwa mwaminifu tangu akiwa shuleni, hajawahi kukosea mtu yoyote katika hali ya uhalifu katika kijiji hiki. Unapoenda kule mjini hajawahi kupekwa tope lolote. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba serikali isipofanya uchunguzi, na ninaomba, naona ni mambo yaliyopangwa, ni firimbi ndio umepata, na firimbi si silaha ya kupikana. Firimbi ni silaha ya kuitisha mzaata wakati wa shida. Kwa hivyo sijui kwa nini mtoto wangu sahi amekuwa marehemu. Ikiwa kulikuwa na shootout, wangeonyesha kwamba walipikana yeye pia kawa na silaha. Uwezi kuua mtu unachukua pistol yako na unarusha hapo. Mimi ni mwalimu na yeye heshimiwa mwalimu mkuu. Shida limeenda kokote kwamba mtoto wangu ni chambazi. Na yeye ni mtoto alienda shuleni vizuri, akaelemika, na si polisi wakawaita. Baada ya kumaliza GSU training akapelekwa rec training for 6 months. Yeye alikuwa na hatili na sheria ya kuarrest mtu ama nini. Yeye alikuwa anapambana na uhalifu wa Al-Shabaab kule mpakani Somalia. Kauli hii imeungwa mkono na mwakilishi wadi wa Sangalo Everton Sifuna anayehoji kuwa marehemu alikuwa tegemeo kwa familia hiyo na watawasilisha kesi hiyo mahakamani kutafuta haki. Ni jambo la kutamausha. Tuko na usuni mkubwa sana kama serikali inaweza chukua sheria mikononi na kuua mwenzao ambaye amekaa nao, ameidwa na mwenzake kutoka hapa, ako na pipi yake, wamekaa na yeye kufika saa 11 wamekunywa na yeye pombe na wanatoka nje wanaanza kumfiatulia marisasi. Nimeamkia hili jambo, tumeenda kwa polisi. Hao maafisa wa polisi wanafanya kuhepa. Kama huyu kijana alikuwa kijana mkaidi, wamekaa na yeye, kwa nini hawakumshika? Siku ya Jumanne ya polisi walimpiga risasi mshukiwa huyo mjini Bungoma wakidai kuwa alikuwa amejihami, tukio ambalo limedhibitishwa na kamanda wa polisi Mutinda Musyoki. Tumefaulu kupata huyo mwizi na alikuwa na bunduki na alijaribu kupigia askari risasi, lakini tukamwangusha. Ile kitu ningependa kuelezea wakazi wa Bungoma ni kwamba usalama uko sawasawa, kwa sababu this is an isolated case. It happened during daytime. Wanji Sostin, TV47, Bungoma. Bila shaka.